Watazamaji wetu, karibuni tena. Hii ni Rise Again Missions, ambayo sasa tumekuja kwa part 2. Part 2 ambayo tunakuletea dada Masi. Tumeona part 1 akituambia, akitushuhudia venye alipitia kwenye majaribu makubwa wakati alipata mkasa wa ugonjwa wa kansa, na tunaendelea mbele naye. Bado tuko tu hapa katika hii 14 falls. Unaona vile kulivyopendeza, na hapa pia huwa panapendeza zaidi wakati wa mvua. Sasa hii hakuna mvua, ukiangalia hivi kumekauka, hata nyasi hakuna hivi, lakini wakati wa mvua kunakuwa nyasi, kunakuwa green, kunakuwa kuzuri. Hapa ni 14 falls Thika, na ni pahali mzuri tu pakuja kufanya sherehe zako. Watu huja hapa kufanya hata sherehe za harusi, na hata mkitaka kuleta jamii yako mustarehe hapa mnaweza starehe. Ni mahali kuna vyumba vya kukaa kama unavyoona kule na kuonyesha, na hata kuna ni mahali mzuri tu pa kurelax. Na sisi tuko hapa na Masi, sasa tunaenda pale. Masi ndio huyu ambaye sasa tuko na yeye, na tunaendelea na yeye katika part 2 yetu. Na kwenye hii part 2 tuliachia pale Masi. Masi, karibu sana kwenye part 2. Asante. Amen. Pastor Anne. Yes. Nashukuru. Yes. Kwa hivyo tutaanzia pale hiyo part 2, tunaanza pale tuliachia. Yes. After nimemaliziwa madawa. Yes. Kama vile niliwaambia hapo mwanzo, nilipogua hizo, nikafanyiwa hizo madawa zote kwa ajili ya kansa hiyo ya kansa ya cervical. Na kumbuka nimepita hizo madawa zote, nimepitia break therapy ambayo ina maumivu makali, nimepitia hiyo chemo ambaye ilikuwa pia na maumivu mengi, hata kula skuli, hata nikiwekwa hiyo dawa ilikuwa ni chungu, inakuwa tu kama mwili unabadilika, unakuwa si ule wako. Tungependa sana Masi utuelezee about chemotherapy kwa udani, ili tuweze kujua nini kina. Tunaisikia wale hatujapitia na hatuobi tupitie, lakini tunataka tuielewe vile what goes on. Sasa hiyo break therapy, hiyo radiotherapy, unapokuwa umewekwa hiyo dawa, hiyo dawa inaingia kwa mwili, ukiona kitambo ibadilishe paka itoe nywele. Hiyo so, sasa ni radiotherapy ama ni chemotherapy? Hiyo ni chemotherapy. Okay. Hiyo ni chemo. Sasa chemo unapokuwa umepewa chemo ni kama ikiingia kwa mwili inakuwa ni kama sumu, kwa sababu inabadilisha mwili. Unakaa si vile ulikuwa. Sasa hii mtu anaweza niona hivyo asinielewe, maana sasa hii Mungu ameniponya. Lakini hapo mwanzo ungeniona wakati nilikuwa napitia hizo challenge ama hizo wakati hizo madawa, singekuwa venye niko sasa hivi. Sasa hii niko hivyo maana Mungu tu amenisaidia, nashukuru. Lakini hizo dawa zilikuwa ziko na changamoto nyingi, maana huli na unakuwa mgonjwa. Yes. Na ujiwezi hata kufanya chochote. Yes. Uwezi kufanya chochote. Yes. Mwili hauwezi chochote. Oh. Unakuwa mnyonge. Maana hiyo dawa ikikuingia, ni kama vile mimi ukiniuliza kwa upande wangu, nilikuwa naona kama vile unakuta mnyama, wale wanaojua mambo ya mnyama huko porini, wanyama. Yes. Analengwa ile mshale ile imewekwa sumu. Najua hiyo mnyama anakimbia, lakini amekimbia na hiyo mshale. Na anaenda kukufia mbele. Ndio. Kwa hivyo hiyo dawa naye ni dawa ambayo iko na maumivu kiasi kikubwa, ambacho hata ukielezea mtu huenda asikuelewe. Ndio. Kwa sababu ni maumivu makali, na venye unasikia kwa mwili unabadilika, unakuwa si tena si wewe, si yule watu wanakujua. Na wewe pia unajihisi si mimi yule ambaye najijua kama Masi. Mwili umebadilika. Kwa hivyo unapitia hizo challenge. Mwili unabadilika kiaje, dada Masi? Unabadilika. Ya kwanza, nywele unaona zimeotoka, hakuna nywele. Ya pili, unakuta sasa mwili unakuwa mdhaifu. Yes. Unakuwa uko mnyonge. Alafu ingine huli, unaona ukishawekwa, kwa mfano nilikuwa ninatumia, kuna kemo ile ya kwanza nafikiri nimeongea, ile nilikuwa nawekwa kwa wiki mara moja wakati naendelea na ile radiotherapy. Lakini hii kemo ingine sasa naongelea juu yake, ni kemo ambayo after nimefanyiwa hayo matibabu yote, nikaja kemo ingine ambayo ilikuwa inawekwa after 3 weeks. Okay. Kwa hivyo after
kama sasa nikiwe ni kutolea mfano nikiwe kwa hiyo kemo leo. Yes. Sasa nita, leo nitakuwa niko vizuri. Kama leo nilikuwa na appetite ya kukula, leo bado nitakula. Na hata kesho naweza jaribu kukula kidogo. Lakini kuanzia siku ya tatu sitakula, sitaki chakula, sitaki chochote, chochote. Yaani chochote ile iko mbele yangu chakula ya kuweka kwa mdomo wangu. Ni kutema mate. Ulikuwa naishi na container, unabidi unatafuta container ile ambayo iko na kitu ambayo utakuwa unatema mate hapo. Unatema mate tu na kutapika. Tema mate na kutapika. Kama vile unaonaga mwanamke akiwa na mimba ile mwanzo mwanzo. Siwe inatesa mtu anaye wale wamama tunajua yule. Ndio. Kwamba ukiwa na mimba ile ikiwa changa changa unatapika tapika unatema tema mate. Sasa hiyo dawa iko na hizo changamoto. Yes. Unatapika, unatema mate, ukai na mate, mate yanajaa kwa mdomo. Mate yenyewe si mate. Utafikiri ni mapovu ya sabuni yamekorogwa yakaoko kwa mdomo ndio unatoa. Kwa hivyo sasa unaona vile nimewekwa dawa, simekwambia hata kama siku mbili naweza jaribu kukula. After hiyo siku ya tatu sitakula. Mpaka wiki tatu inaenda kuisha, imebaki kama siku mbili ndio ifike wiki tatu. Ndio tena unasikia appetite ya kula, labda unakuja unakula siku moja. Ya pili umerudia dawa. Simeandikiwa tena urudie dawa. Kwa hivyo nikirudia ile dawa narudi tena hali ile ile ya kwamba utaki kula, ni kutapika, ni kutema mate, hivyo mwili umebadilika, mwili uko wiki. Hivyo hata uwezi kufanya chochote. Uwezi kufanya chochote. Ehe. Kwa hivyo hizo ndo changamoto ambazo unapitia. Za kemo. Za kemo, wakati unawekwa kemo, hizo ndo changamoto unapitia. Hizo changamoto ni za mwili sasa. Changamoto za moyo na akili zilikuwa kama gani hivi? Changamoto za akili zilikuwa sasa ni kwamba unajua wakati sasa unaumwa wakati kama huo, unataka ungetaka upendo kama mwanadamu. Unataka uone upendo, ili umezungukwa na watu, wanaona chenye unapitia. Sasa unakuta wanakutia moyo. Kwa mfano kama niyo uji, hata vile utaki kula chakula, ukipata mtu akikusongezea kikombe cha uji, unasikia hata kama kweli utajilazimisha, lakini sasa at least uko na mtu hapo anakuambia labda kunywa, kunywa. Lakini sasa wakati kama huo unakuta hauna, hata hakuna mtu anakutaka. Umetupwa na marafiki, umetupwa na ndugu na madada, watu wamekaa mbali na wewe. Na hata yule mpenzi ambaye unamuita mpenzi, ambaye ni mume wangu, ambaye ndio angekuwa wa kwanza yani kuona kwa nini mwenzangu mama watoto wangu amekutana na janga kama hili, natakana nimshike mkono, huyo naye pia amejitenga na wewe. Kwa hivyo unakuta tu uko na wakati. Na wakati huo walikuwa watu wanakutega hivyo, ni wakati ulikuwa hospitalini ama hospitalini ulikuwa na mtu anakaa na wewe? Hospitalini nilikuwa sina mtu, nilikuwa tu peke yangu. Nilikuwa peke yangu. Hata mara nyingi nikiongea hivyo mtu anaweza ona kwa nini naongea hivyo, lakini wakati nilikuwa hospitalini nilikuwa nalia sana. Nilikuwa nasikia nahisi uchungu. Nahisi uchungu wa madawa, mwili umebadilika. Nahisi uchungu wa moyoni, hakuna mtu anayenifuata. Nilikuwa na uchungu mwingi. Kwa hivyo nikawa mtu wa machozi. Nilikuwa tu naishi. Machozi ilikuwa kama chakula changu. Kama vile unakuta Zaburi, kuna mahali Daudi alisema machozi yamekuwa chakula changu. Niliona kumbe mtu wa Mungu huyo Daudi alikuwa anasema hivyo, kumbe kuna hali alikuwa anapitia. Ndiyo. Na ndio akafanya machozi yakawa chakula chake. Maana mimi nami alifika, ilikuwa machozi ndio chakula changu, maana napita na hakuna mtu ananisongelea, na hakuna mtu ananitaka. Hivyo nimebaki mimi. Na ndiposa hapo mwanzo hiyo mara kwanza nimewaambia kwamba ndio maana nikabidi sasa nikasema wacha nisongee karibu na Mungu. Kwa hiyo hii hospitali hakuna mtu alikuwa hata anakuja kutembelea. Hakuna mtu alikuja kuniangalia. Hakuna mtu alikuja kuniangalia. Nilibaki tu niko mwenyewe. Napita naenda huko, hizo matibabu zote kupelekwa huku niko peke yangu. Labda mtu wa karibu ni wewe daktari na huyo nasi. Unajua wao ni watu wanafanya kazi na mtu anaenda zake. Yule mtu wa karibu wa kunitia moyo wa make sure nimekunywa uji, wa make sure wamenikatia chungwa, labda chungwa liko hapo umepewa, lakini mtu akukatia
sikuwa na mtu kama huyo. Mm-hmm. Kwa tu nimebaki peke yangu. Na nikawa na huzuni, na nikawa na kulia. Hata mara nyingi nilikuwa namuuliza Mungu, kwani nilikosea wapi Mungu? Nipate mambo kama haya na nitengwe na watu kama hivi wakati mikumu kama huu na ninakosa mtu wa kunisongelea. Lakini niliendelea kujipa nguvu na kujipa moyo nikijua Mungu aliniumba na mimi niko chini ya miguu yake. Kwa hiyo dada Masi, yes, wewe ukiwa ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mtu anaamini Mungu umeokoka, kuna ile kanisa ambayo ulikuwa unashiriki, wao pia walikutega vile vile. Hiyo kanisa walikuwa wanashiriki nikiwa Mombasa. Nilikuwa nashiriki kanisa ya nilikuwa na shirika za Bishop Mata. Kwanza kabla sijaende kwa kanisa ya Bishop Mata, nilikuwa na shirika zingine ya ilikuwa Changamwe ya Pastor Betty. Na nilipougua sasa ikawa pia ni wacha niseme tu na naomba samani kwa kuongea kitu kama hicho kwa sababu hiyo sasa hiyo kanisa ilikuwa naenda ni ile ambayo ukiwa hata ukiwa mgonjwa hakuna mtu ana. Kwa hivyo mimi nilikuwa na bidii sana kwa hiyo kanisa, sikuwa nakosa hata vidushirika hata nini. Kwa hivyo wakati niliugua hakuna mtu alinifuatilia kama huyu mama alikuwa anakuja hapa sasa amepotelea wapi. Kwa hivyo ikawa nimekuwa hakuna mtu amenifuatilia nyuma. Hivyo ndio sasa ikabaki hiyo kanisa hata ikuwa. Pasta nilienda nikamuelezea nikamwambia mimi nimepatikana niko na ugonjwa. Lakini after hapo hakuwa amefuatilia mambo yangu. Kwa hiyo nayo hiyo ikakuletea uchungu. Hiyo nayo ikaniletea uchungu maana nimekaa muda wangu wote naenda hapo kanisani, sikosi ushirika, nilikuwa mama wa bidii, wa bidii. Yaani nikisema bidii nilikuwa na bidii. Sikosi kipindi chochote kile sikosi. Na hata majirani wana ushuhuda wangu. Walikuwa naona tu hata siku aliona nimepatikana anasema, "Eh, huyu mama lakini Mungu wake atamuokoa." Na hivyo nikawa hivyo wakawa tu wameniacha hivyo. Wow. Na ulikuja kutoka hiyo kanisa? Nilikuja nikatoka hiyo kanisa sasa after nimeugua, nilipokuwa napewa discharge, nikawa sina nguvu, sijua mwili umekuwa wiki sina nguvu, hata siwezi simama sana, siwezi enda mbali. Sasa unajua natafuta tu kitu kiko karibu. Sasa nikabahatika na kanisa nyingine. Temple Deliverance ambayo ilikuwa hapo mahali ilikuwa na kaka karibu. Nikawa nimechuka na hiyo kanisa. Na namshukuru Mungu hapo ilikuwa ni Bishop Mata alisimama na mimi aliponiona tu nilipokuwa nimetoka discharge nikaja hapo nikapitia kitambo nirudi hospitali basi akawa amechukua huo mzigo na huyo bishop alinipenda akawa ananiombea. After hapo sasa nikaona at least kafaraja maana hata unaweza kuwa ukohusia na kupigia simu unaendeleaje. Na hivyo pia nikapata kitu ya kunitia moyo kwa ajili ya huyo bishop at least anaitwa Bishop Mata alikuwa kwa upande huo. Sasa hiyo mara ya pili sasa nikaona at least nimepata mtu amenipata kunifariji. Na sasa tunachukua pia nafasi hii kusema asante kwako Bishop Mata kwa kazi njema uliyoifanya kwa dada Masi. Sisi tukiwa Rise Again Missions tunasema ni asante sana na Mungu azidi kukubariki na kukuinua na uendelee kusaidia watu hivyo hivyo wale walio katika hali ya chini. So dada Masi tunaomba uendelee. Sasa pia ningependa kupongeza pia pasta mwingine ambaye alikuwa anaitwa Pastor Medlin naye alipoona wakati sasa yeye alikuja kunifikia wakati sasa nimeanza na hiyo mambo ya infection za radio ambayo imenitatiza matumbo. Na huyo pasta aliponiona shida yangu na nikakaa sikai na damu naye pia alichukua mzigo akasimama na mimi kwa kuniombea. Kwa hivyo pia Pastor Medlin namshukuru na mbariki popote alipo. Pastor Medlin na sisi hapa pia pokea hizo ni zako shukurani sababu ulifanya kazi ya Mungu. Na kazi ya Mungu ni kuinua wale walio chini na kuwasaidia. Tunakushukuru Mungu azidi kukubariki. Asante. Kwa hivyo sasa nafikiri tumefikia hapo hizo changamoto ambazo zinakuwa ni nyingi katika mtu anapokuwa mgonjwa anapita changamoto nyingi ya kukataliwa, watu hawakutaki. Simu yangu ilikuwa na contact nyingi za watu, nilikuwa na watu wengi, hata nakumbuka nilikuwa napigiwa paka hata watoto wangu wenyewe nasema hata nikikaa na mtu atasema na wewe unapigiwa kila saa kama utafikiri ni waziri ama unafanya kazi nyingine. Lakini nilipougua
Yes. Simu. Haikuwa na pigia. Ikazima. Ikazima. Unapigia tu mtu na mwambia niko mgonjwa. Uko mgonjwa nini? Kansa. Hivyo ndo umemwambia kwa heri. Wow. Unaachania tu hapo. Na hata kuja kupiga. Kwa hivyo watu wengi walinifanya hivyo na nikawa na majeraha ya moyoni. Na sasa hiyo majeraha ika kwa familia ilikuwa namna gani? Sasa nikiulizia kwa familia naulizia uhusiano wako na bwanako. Okay, kwa uhusiano wangu na bwanangu. Bwanangu hakutenda vizuri kwa sababu yeye ndo alikuwa mpenzi wa karibu na ni mume wangu. Yeye ndo angefaa akue hata kama watu wengine wangefanya venye wanafanya, lakini yeye ndo angekuwa mtu wa mstari wa kwanza kunishika mkono, lakini yeye hakuchukua hiyo pati ya kufanya kwamba anishike mkono. Yeye alikuwa tu na ame kwanza ndio sasa akajichagulia, hata nikisema hivyo samani ni kama alikuwa tayari hata ashalipona tu niko mgonjwa akapata tu mwanamke mwingine. Akajua sasa huyu anaenda huyo mgonjwa haitamponya. Kwa hivyo anaanza kujiseti mapema ili apate mahali ili nikienda asipate shida. Kwa hivyo akawa katika pilika hizo. Hivyo ndio pia hiyo iliweza kuniumiza moyo wangu, maana hata kama vile ile ya kwanza nimeongea juu ya huu ugonjwa ulipokuwa umekuja, nilipokuwa nasikia maumivu na ninateseka kabla hata sijaugua ugonjwa ufike hapo, nilikuwa namuelezea mimi nasikia vibaya, lakini hakuchukua jukumu la kuona kwamba bibi yangu ananiambia kwamba nasikia vibaya nitamsaidiaje. Hakuchukua jukumu, maana si yeye alikuwa anasikia ile maumivu nilikuwa nasikia. Sasa yeye hakuyachukua, akiona mwenzangu analia hivyo, acha nijaribu kwa nini ana complain hivyo. Sasa yeye kwa hivyo hiyo pia ilikuwa ni uchungu, ilikuwa ni maumivu, na nilikuwa ninalia. Nililia sana, kama ni machozi niliyatoa, maana nilikuwa na wakati mgumu, na ninaona kila mtu amenitupa, hata huyo mume ambaye ni mume wangu pia amekaa mbali na mimi, hata hataki kujua mambo yangu, hata hakuona hizo dawa venye nimefanyiwa hizo mapito yote haya. Yani hakuja kukutembelea kwa hospitali. Hakuja kukutembelea. Hata wakati ulikuwa na kipindi mrefu kutoka kama miezi sita. Hakuja kukutembelea. Hata siku moja. Hakuja hata siku moja. Okay. Hey, pole sana dada. Asante. Maisha ndio hayo. Kwa hiyo hiyo ugonjwa ika affect doa yako. Ndoa yangu, maana sasa inakuta, unajua sasa ile vile ilikuwa ni cancer cervical, tayari hiyo ni kama imekuja kufunga ile mambo ya ndoa, uhusiano, kama imeweka usia break, maana venye sasa huko, kumbuka hiyo inakuja kwa mlango wa uzazi. Yes. Na ninaposema mlango wa kizazi, unajua venye ninamaanisha. Sasa hapo ndo tena kumeharibika hapo. Sasa unaona uhusiano unakuwa hakuna. Kwa hivyo sasa bwana anapata unaweza tu ukatuelezea dada Masi kidogo, kama utaona ni sawa. Panaharibika namna gani? Panaharibika maana sasa unajua hapo kuna bleeding inatoka hapo. Kuna maji inatoka hapo. Sasa si unaona hivyo kumeharibika, maana sasa zote umekaa hakukai vizuri. Paka hata wewe mimi licha huyo bwana hata mimi mwenyewe najua hapa kuko vizuri. Alafu tendo la ndoa linakuwa uchungu. Linakuwa uchungu. Sasa wakati tendo la ndoa linakuwa uchungu. Sasa wakati linapokuwa uchungu, yule mzee sasa anaona huyu sasa yeye badala akaribie aseme ai sasa mke wangu mambo yameharibika, lakini wacha nimshike mkono. Yeye sasa hapo ndo atapata mwanya wa kuenda. Sasa nikitumia ama nitumie ndio amechukua fursa hiyo ya kumfanya kwamba aende nje. Na anapoenda nje si eti atakuficha. Utajua tu ako na mwanamke. Maana kama ni simu inapigwa hapo, hataki kujali utasikiaje, utasikiaje. Yeye ako yani amesha yani ni kama tu amekuwa hapo, lakini ashajifanyia hakuna mwanamke wake, na unakuta kama ni simu anapiga tu akiwa, maana kama angekuwa hajafanya hivyo si angemwambia mwanamke hii sasa niko kwa bibi yangu usipige simu. Lakini utakuta amekuwa hapo na simu zinalia akiwa hapo, na kuongea anaongea akiwa hapo. Sasa unaona wanacheka na wanacheka, na hiyo inafanya unasikia vibaya kama mwanadamu. Ni kweli utasikia vibaya, lakini dada Masi, tuseme kwa mfano mume ameshindwa kujistili,
na akawa sasa anatoka nje kwa sababu tendo la ndoa limekuwa ni gumu kwenu ama linakuletea maumivu. Angeenda na afiche hayo mambo, ungekuwa sawa nayo? Ningekuwa sawa na yeye kwa sababu najua yeye ni mwanadamu na singekuwa na shida na yeye. Mradi heshima amenipea. Unajua mtu akikuheshimu pia inakutia moyo. Ndio. Kwa sababu sasa kama atakuwa ameenda hivyo lakini amenipea heshima yangu, amejua bibi yangu hii ugonjwa imempata, haku apply. Ugonjwa inakuja na mtu, hakuna mtu anatakaga ugonjwa. Ndio. Hata mimi sikuenda ku apply. Ningekuwa nimeapply angesema sasa mwenyewe alienda kujitafutia, lakini ugonjwa inakuja yenyewe kutia hivyo. Sasa yeye kitu kama angeniheshimu angefanya, hata kama anafanya kitu lakini anafanya nisione. Ndio maana ile kuona imenionyesha, ameniona mimi sina maana. Yes. Kwa hivyo hiyo pia inaumiza mtu moyo. Ilikuwa changamoto pia kufanya mtu aumize moyo. Kwa hivyo hiyo jambo ninapoongea hivyo, ningependa kuongea kwa ujumla kwa jamani, watu tunapokuwa tu katika familia mawa baba na wa mama. Unajua hata vile nikiongea hivi, hata mimi kama ingekuwa ni bwanangu amekuwa vibaya, singemwacha. Ningemshika mkono, nijue sikupenda kwake na ningemtendea vile inastahili kutenda, nikimwogopa Mungu. Na kwa hivyo wababa wanapokuwa wameona bibi yake amefanyika hivyo, usichukue advantage kwamba ndio sasa unaenda unamuonyesha kwamba wanawake wako wengi, utaenda huku utaenda huku. Hapana. Hiyo ina mtu anaweza nyamaza lakini anaumia moyoni mwake kwa sababu anaona sasa mimi huyu mtu nilikuwa nakaa naye vizuri na sasa hii ugonjwa imenikujia sikupenda, na kwa nini anifanyie hivyo? Hiyo ni kitu inaumiza mtu moyo. Kwa hivyo ningesi kwa rehema za Mungu kwamba wa baba wabadilike. Ukiona mke wako ako mgonjwa usimwache. Ni kweli, usitendee mtu vile ungetaka wewe mwenyewe utendewe. Kabisa. Ndio. Na dada Masi sasa kati ya wale watu wa jamii na marafiki na mume kukuacha, ni gani ilikuumiza zaidi? Kati ya marafiki na ndugu. Marafiki yenyewe hata kama nilisikia vibaya si vile sana, maana sasa unajua rafiki ni mtu tu mmekutana na anaweza fanya chenye anataka. Lakini pia jamii ya kwetu iliniumiza, maana sasa nikikumbuka nilikuwa naona ni wao watakuwa mstari wa mbele kukua na mimi. Ndio. Kwa hivyo pia wao vile mzee, nilisikia uchungu kwa mzee, hata kwa familia iliniumiza moyo wangu, maana sikutarajia kama anaweza niacha hivyo. Na mimi sikupenda ugonjwa. Unajua mgonjwa tu anajiuliza, kwani mimi nilipenda hiyo ugonjwa? Sikupenda hiyo ugonjwa. Imenikujia tu, sikwenda kuitafuta, imenikujia tu. Kwa hivyo unapoona familia pia imekutenga, hiyo pia iliniumiza. Ndio maana nimesema hapo mwanzo nilikuwa nalia. Nililia sana. Nililia machozi, yangekuwa yanakusanywa hata ningekuja naye ngasema ndo haya. Maana niliyatoa machozi mengi. Kitambo nije nifike mahali nifanye uamuzi, sasa sasa hii siangalii mtu, nitaangalia Mungu. Nilikuwa nishaumia na nikaona sasa nitakufa. Maana hizo changamoto za madawa na shida zile napitia za kutengwa, alafu tena nibebane na hiyo mizigo. Ndio maana nikaamua mimi nafuata Mungu. Ndio nikashikilia upande huo. Lakini sasa tulikuwa tunauliza swali, kati ya hizo tatu gani iliumiza zaidi? Iliumiza sana ni ya mzee. Ni ya mzee wangu. Maana yeye ndo baba watoto wangu, ndio yeye alinioa, akani tukakaa na yeye, ananijua venye kama mke wake, kama mama watoto wake. Hata nakumbuka kuna wakati nilimwambia, jamani venye umenifanyia kunifanyia vizuri, kati ya mama wote duniani nani amekuletea watoto kama mimi? Yaani namuuliza tu, na nilimuuliza tu kwa sababu ni kitu nilikuwa na mbona hakuona ule udhamini wangu. Kuniona kwamba ni wa maana, mimi hata kama kuna watoto usikatai, maana huwezi sema eti baba labda ni mlaba, anaweza kuwa labda tana mmoja wawili, lakini ambaye anayeongoza kama mama watoto wake ama bibi yake ilikuwa ni mimi. Kwa hivyo yeye alifanya moyo wangu usikie vibaya, usikia vibaya. Okay, na ulikuwa na haki ya kusikia vibaya. Lakini sasa Masi, ulipokuwa unaendelea na hiyo safari, una maumivu ya mwili
na una maumivu ya moyo na akili, ulikuja kuya shida namna gani? Nilikuja kuyashinda, asante kwa kuniuliza hiyo swali. Mm. Nilikuja kuyashinda pale vile mwanzo nimeongea nikisema nilipo hata hiyo mara kwanza nimesema nilipo sasa nikaona kumbe hapa nimebaki peke yangu. Mimi nilikuwa naona niko na watu lakini kumbe niko peke yangu. Sasa nikasema naanza safari nyingine. Mimi rafiki na Mungu na Yesu Kristo ndio atakuwa rafiki yangu. Na nilipochukua hiyo hatua Mungu akanisaidia, nikaanza kuomba msamaha. Namwambia Mungu, mimi unaona venye napitia lakini nimewasamea. Nimewasamea Mungu ili udili na mimi. Maana sasa niliona nikibebana na wale hata ningekuwa nimekufa. Ndio. Kwa sababu nilikuwa nimeumia moyo na nilikuwa na kidonda. Kwa hivyo nikaamua hichi kidonda kitaponaje ni kuachilia na wasamea. Ndio. Na namwambia Mungu nimemsamea, hata mume wangu nimemsamea, hata ndugu zangu nimewasamea, marafiki, kila mtu yule ambaye alinitarajia atakuwa rafiki yangu atanishika mkono katika dhiki ambayo imenikuta, ambaye ameniacha, Mungu nimesamea. Kwa hivyo nikaanza safari na Mungu, na Mungu akaendelea akaanza kufariji moyo wangu na kunitia nguvu. So wakati huo ulifika kusamehea ulikuwa ni mwaka gani sasa? Sasa wakati nilifika kusamehea nilianza nilianza hiyo Disemba 2018. Okay. Kwa sababu unaona nilianza matibabu mwezi wa sita. Mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, wa kumi. Unajua hapa sasa kisha eleweka. Kwamba sina sina mtu. Kwa hivyo kuanzia Disemba inaelekea Novemba, inaenda Disemba. Ndio hapo nilianza ukurasa mwingine. Na nikamwambia Mungu, nimelia, nimeishi nikilia, huo muda wote nilikuwa tunalia. Nalia tu nikifikiria nalia kuna mtu. Lakini nilipofanya uamuzi nikamwambia sasa Mungu, mimi sitatoa machozi yangu kwa sababu ya mwanadamu. Nikitoa machozi, wacha nitoe, maana nakuambia hitaji langu unitendee. Lakini sitatoa machozi yangu tena kwa ajili ya wanadamu. Maana najua hata wanadamu kama wameniacha, uwe Mungu wa uachi mtu. Amen. Nikaanza safari hiyo. Na kutoka wakati masi uliposamehea, labda hapo ndio uliona mabadiliko ya safari nyingine ya kuelekea katika kupona. Amen. Asante, hiyo ni swali nzuri. Niliposamehea, nilianza kujisikia vizuri. Nilianza kuona mizigo imeniondokea. Nikaanza kuona moyo wangu unafarijika. Kwa hivyo nikaona ndio hata uponyaji ukaendelea kukua rahisi kwa mwili wangu. Maana sasa nilipoanza kusamea nikaona tu hata mwili umeanza kukaa si vile ulikuwa nimebebana na hizo mizigo. Nikabaki nangangana na dawa, lakini niko na Mungu rafiki yangu, na kila wakati namwambia Mungu, mimi nimesamea. Mungu, mimi nimesamea. Mimi sibebi mtu, nimesamea Mungu, ili wewe nawe unisamee. Kama vile neno la Mungu linavyosema katika Mathayo, tusamee watu makosa yao ili naye aweze kutusamea. Kwa hivyo nikagundua nikasema, wacha nirudi kwa Mungu. Na sasa nikirudi kwa Mungu siwezi enda kwa Mungu na uchafu. Inabidi nijisafishe. Maana nikamwambia Mungu, sasa mimi nimekuja kwako. Nimesamea wote Mungu, ili na wewe uweze kunisamea. Amen. Kwa hivyo nikawa nikapata nguvu mpya. Amen. Ikawa kwa wakati huo umesamea. Okay, sura bado zilikuwa ni zile zile. Hauna nywele, hauna nini. Je, ulipata nguvu ndani yako ya kutojali sasa? Kutojali ati watu watasema nini, kwa sababu tayari umeweka watu kando na ukatembea na Mungu. Ulipata nguvu ya kutojali ili sasa hukuona ati sina nywele, sipendezi, mambo kama hayo? Kweli hapo nilipofanya hivyo, moyo wangu si umechangamka, na nywele sina. Na sasa saa hiyo sasa ndio zimeanza kutokezea kama za paka paka hivi, yani ukiona utafikiri ni paka paka hivyo. Yani bado ndio zinaanza kuchomoza, lakini ziko design nyingine mbaya. Sasa nikajipa moyo, hata ndio maana ni kama picha hizo zote nilikuwa nimepiga, vile hiyo simu yangu ilikuja ikapotea, hizo picha zangu zote hata ningeweza kuonyeshana. Nilianza hata nywele zangu sasa ikakuta hata ninaacha mimi nikishinda niko kiparangoto tu, hata nikitaka kwenda mali naenda tu vile, hata sitaki kujua eti nywele zikoje ama mtu ataonaje. Nakaa tu free, nikajiacha tu nikakaa free, na nikawa siogopi. Na hata hiyo kukosa nywele
ikaacha kunisumbua. Ikaacha na sura ikaacha kukusumbua. Na sura ikaacha kunisumbua na nikaona Mungu ameanza hatua mpya na mimi. Amen. Kwa hiyo unaweza ukashauri watu ya kwamba wasiweke tegemeo lao kwa mwanadamu. Waekage tegemeo kwa Mungu. Amen. Kwa kuwa mwanadamu anaweza kufanya nini? Kukuacha na kukulet down wakati wowote, si ndio? Alafu sasa ukishaweka tegemeo kwa Mungu, utaweza kushauri watu ati unapata nini? Unapata nguvu mpya. Sasa hiyo unaweza kushauri watu namna gani? Sasa kitu nilikuwa nataka kushauri watu, mtumishi wa Mungu, kwamba watu tutegemee Mungu. Siku zote tutegemee Mungu, maana Biblia pia inatuambia amelaniwa ategemee mwanadamu kwa kinga yake. Unajua wakati mwingine tunapoona neno la Mungu linasema tunaona tu kama ni historia. Lakini hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu sasa unapokuwa umetegemea mwanadamu alafu akulet down, unaona unasikia vibaya. Ndio. Lakini wakati unageuza tegemeo lako kwa Mungu, ukijua Mungu wewe ndio uliniumba, maana nakumbuka nikipita hizo hali zote nilikuwa namwambia Mungu wewe ndio uliniumba. Wewe ndio namkumbusha Mungu wewe ndio uliniweka kwa tumbo la mama. Na Mungu wewe ulikuwa unajua mimi nitakuja kuwa leo hivi. Kwa hivyo sasa ninapata nguvu mpya. Kwa hivyo tumtegemee Mungu na tusiogope hata ukiachwa na kila mtu. Mungu haachi mtu. Mwanadamu ndo anaweza muacha mtu, lakini Mungu aliyekuumba akakuleta hapa duniani haezi kuacha. Ndio. Kwa hivyo tukiweka imani kwake na kusamea, kitu ya kwanza tunasamea. Maana tukitaka kuwa rafiki na Mungu lazima tusamee. Lazima tuende venye anasema. Mahali amesema asamea, unasamea. Mahali amesema acha hii, unaacha hii. Alafu unamuona Mungu venye atatenda. Amen. Mwisho yote utamuona Mungu akikupigania, akikutia nguvu mpya na utasonga mbele. Na utashida. Amen. Amina, ushindi mkubwa. Sasa hiyo nimepata na mimi ninasikia kushukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Kwa maana inasema ya kwamba tusiegemeze imani zetu kwa wanadamu. Mtu ajue kusimama na miguu yake. Amen. Ili sasa Mungu amshidani. Amen. Maana sasa mwanadamu ni mdhaifu. Na hawezi kukupenda vile wewe unataka kupendwa. Mwanadamu hana uwezo wa kupenda. Hata yeye mwenyewe hajajipenda akatosha. Kwa hiyo sasa ukiegemeza upendo ati Mungu ndio atakupenda na anakujua na anakujali, ndio vizuri ndio umetwambia dada Masi. Ya sasa Masi, nje ya kamera umeniguzia ukanielezea changamoto ya kizazi. Vile kizazi kikifanywa hiyo mambo yote, radiotherapy, chemo, black therapy, venye kizazi kinakujaga kinakuwa. Uko unasikia uko huru kuguzia mtazamaji akajua changamoto hata zile labda zinafanya hawa wadugu waume zetu watoke nje. Kuna changamoto unapokuwa umefanywa hiyo, kama hiyo sasa, hiyo cancer cervical, unapokuwa umefanywa matibabu hiyo, sasa utakuwa venye ulikuwa, maana inabadilika, inakuwa sasa unajua hizo madawa zingine zote, hiyo kama break therapy, simwambie inapitishia kupitia hiyo mlango, inapita sasa, ina infection zake, unakuwa kama umefunga, unakuwa sasa una maumivu mengi, hata uwezi, kwa sababu vile ile madawa ambayo ilikuwa ni ya mwisho hiyo ya break therapy hiyo inavyofanywa na inavyopitishwa kupitia hiyo mlango ya uzazi, huta yani ile maumivu hata utakubali wewe mwenyewe vile unasikia tendo la ndoa, uwezi kubali ile tendo la ndoa. Kwa sasa inabidi tena itakaa venye ilikuwa, maana inakuwa imefura. Kwa hivyo sasa na inakuwa imefugana na inafungana na inakuwa tu na challenge zingine nyingi tu, hiyo maumivu. Sasa unakuta ndoa inakuwa na shida. Lakini kitu mimi nilikuwa nataka kuomba kusi watu, mwenzako akikutikana na jambo, usimtenge kwa sababu ya hiyo kitu. Na usimchukie. Maana Si kupenda kwa mtu ni kitu imetokea. Kwa hivyo usichukie. Sasa unajua wanaume wengine wanachukua ndo advantage, hasa atamuonyesha kuna wanawake wengi nje napendwa. Sasa hiyo pia inafanya mtu anasikia uchungu. Ndiyo. Na as, unless umesaidika kama vile mimi sasa nilirudi, kama vile neno la Mungu linasema, yule kijana alipokuwa ameenda akaharibikiwa akasema nitarudi kwa babangu, na mimi nilipoona we hapa sina mtu, wacha nirudi kwa babangu.
na ndiposa nikapata msaada. Lakini sasa kama mtu hatakuwa amegundua hiyo siri, unajua huyo mama atasikia uchungu, maana ni uchungu mkali unapokuwa umeachwa. Na kwa sababu mzee kweli hapo haezi ingia. Lakini sasa haezi ingia si sababu ya kukuonyesha madharau ama kuonyesha sasa wewe ufai ama kuonyesha wewe ushatoka kwa barabara. Si vizuri. Si vizuri hata kidogo. Inaumiza moyo. So una encourage nao wamama wale wanapitia hapo, ugawabia namna gani? Sasa wamama wale wanapitia challenge kama hizo, wazidi kumtazamia Mungu, wazidi kumwangalia Mungu, na usiweke, usimwangalie huyo mtu, maana ukimwangalia na kama ako jinsi hiyo anaweza kufanya uangamie. Lakini wewe mtazame Mungu. Umba mbingu, mtegemee yeye, mwambie wewe Mungu tunakutegemea, wewe ndio uliniumba. Na hata siku ya kwenda, unasikia kila mtu anaenda na furushi lake peke yake. Ile mzigo ya mtu amefanya, ile mzigo mtu anabebaga tu peke yake. Kwa hivyo tujiangalie tu sisi wenyewe, ujiangalie tu mwenyewe, ujitie moyo mwenyewe, ujipende mwenyewe, ujitie nguvu mwenyewe na Mungu. Ukimwambia Mungu nitie nguvu, nikutegemee, na Bwana akue mchungaji kama vile neno la Mungu lasema Zaburi. Bwana ndiye mchungaji. Kwa hivyo Bwana anapokuwa mchungaji, mwambie wewe Bwana ndio mchungaji, na utaona maisha yanaendelea. Na Mungu ni mwaminifu. Tukiweka imani yetu na kumtegemea, tunapoona dunia imetugeuka, tukimtegemea Mwenyezi Mungu, mambo yanakuwa sawa. Mungu ni mwaminifu, hatuachi. Atatutia nguvu na atatuonekania na maisha itaendelea. Amen. So unaambia wamama ya kwamba wajifundishe kusimama na miguu yao. Kwa sababu wakati mgumu unaweza kuja na ukose support. Ukose mtu wa kusimama na wewe, hata yule uliyodhania atasimama na wewe ambaye ni mumeo, ukute hata hajali. Hata ndio anauliza utakufa saa ngapi ama sivyo? Nipo. Wanauliza, hata anakutarishia, hata mwisho wa siku unaweza jikuta ni kama alikuwa amejipanga kabisa, akiona venye utaenda, venye mambo itakuwa. Program itakuwa. Lakini sasa mtu ajifundishe kumtegemea kama vile neno la Mungu linasema, tumtegemee Mungu, hakuna shortcut. Tumtegemee tu Mungu, maana dunia inaweza badilika, watu hata mtoto wako uliyezaa saa zingine pia anaweza anakubadilikia. Lakini ukimtazama Yesu na Mungu wetu aliye juu mbinguni, hatakuacha. Amen. Atakutia nguvu, ukisimama imara, maana Mungu anasema tukue wajasiri. Kwa hivyo sasa hiyo ni njia nyingine na kufundisha ujasiri. Unapopita katika shida ama dhiki, unapoona kwamba umegeukwa na watu ambao labda hukutarajia, hasa mume ambaye ni bwana, ni bwanako, anapokuwa amekugeuka, basi sasa inatufundisha kwamba tumtegemee Mungu na unakuwa jasiri. Sasa ukiwa jasiri, hata Mungu mwenyewe anapendaga mtu mjasiri. Hapendi mtu muoga. Maana ukianza kuwa na uoga, safari utaiweza, itakuwa ngumu. Lakini ukijipatia ujasiri, useme niko na Mungu, niko na jemedari wa vita, hata kama nimeachwa, Mungu haizi acha mtu. Dio. Utakuta maisha inaendelea. Thank you. Mungu atakuwa mwema kama vile amenisaidia. Ninashukuru maana Mungu amenitetea. Sasa nataka uogee habari ya ulipofika sasa kupona. Sasa ulikujaje ndio ukaambiwa ati hakuna hiyo kitu tena? Sasa nilipofika mahali pa kupona, nilikuja tu ikafika mahali na nikaenda OC na nikaenda kuchekiwa kama nikoje, na nikakutwa nimepona. Amen. Na kabla nirudi nyuma, vile nimesema kwa jinsi ya kumtegemea Mungu, mawimbi yalikuwa ni makali, yalikuwa ni makali. Na mimi nilipoona venye nikirudi nyuma kidogo, niseme venye niliona watu wamenisipendwa na mtu, na vile nimekaa na ugonjwa ikaa tena imenitatiza, imenilemelea, nikamuita Mungu na nikasema, Mungu, nitasimama na wewe. Na niliposimama na Mungu na ile imani yangu nikaiongeza, nikaitia yani naichochea imani yangu, na mwisho wa siku niliona, ndio maana nikaja kwenda kwa matibabu, na nikaenda nikafanywa testi, nikafanywa check up, nikakutwa mimi niko mzima. Na wakati huo ni gani? Ni upi? Wakati huo ni 2020 December. Amen. Kwa hiyo ukadikleiwa cancer free. Kabisa. Na wakasema hakuna tena cancer ndani ya mzima, niko mzima. Amen. Kabisa. Yesu amenipa.
anaponya. Amen. Yesu wa Nazareti. Amen. Amesimama na mimi. Amen. Katika hiyo mawimbi yote alikuwa ni mawimbi. Yes. Nikisema mawimbi ni mawimbi. Lakini Bwana Yesu aliyesimamisha mawimbi baharini akasimamisha ile mawimbi wanafunzi wasiangamie. Hivyo ndivyo alivyofanya kwangu. Amina. Akanitia nguvu. Kwa hiyo Dada Masi sasa hivi hauko katika dawa zozote? Mimi sasa hivi situmi chochote. Uh-huh. Situmi dawa yoyote. Uh-huh. Mimi niko mzima. Amen. Mzima, mzima. Amen. Nafanya kazi zote. Yes. Hata nikiambiwa niende shambani nichukue jembe na lima. Amen. Nikiambiwa chochote nafanya. Na sasa hivi nimerudi hali yangu ile ya kitambo. Nafanya kazi zangu zote, hata watoto wangu sasa hivi wanajua na mama. Maana nilikuwa nimekuwa mahali sifanyi chochote. Na si kwa kupenda, sina nguvu. Ni mwili. Ni mwili ulikuwa umekataa, siwezi kufanya hata ukinipatia nguo yangu moja tu, uniambie fua hiyo yako moja. Pia inakuwa ni kazi, sikuwa naweza. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu ameniponya, nimerudia kama vile mwanzo. Hata afya. Hata afya yangu nimerudi, hata kazi zangu nikibaki kwa nyumba, watoto wangu wakija watakuta kila kitu nimefanya. Hata kuwafulia hata wao, nawafulia. Amen. Nashukuru Mungu amenitendea makuu. Amen. Hey, na sisi tunashukuru pamoja na wewe Dada Masi. Amen. Tumeona ushindi mkubwa. Amen. Na umetufundisha ya kwamba tusimame na miguu yetu kila mmoja. Amen. Ili jaga kama hili likikuta mtu pamoja na kuwa una maumivu kwa mwili, sasa tujue hata kuna ile maumivu ya kukataliwa na kukosa mwenzako na kukosa upendo. Na kukosa hata mtu wa karibu ambaye anakuambia pole utapona. Ati sauti zile ulikuwa unasikia ni sauti za kukuambia wewe utakufa. Si ndio hiyo? Hiyo ndio ilikuwa. Ha? Kila mtu anangoja vile huyo atatoka, huyo atakufa. Na wanatangaziana na unakuja unaletewa vile umepangiwa na vile watu wameona utakufa. Wow. Lakini hakuna yule wa kukutia moyo wa kukwambia kwamba jipe moyo utapona. Hapana, watu wote wanakuacha. Kwa hivyo tujifundishe kumtegemea Mungu unapokuwa katika shida zote, maana hii dunia shida ni nyingi. Ni kweli. Na tuziombi, lakini unapokutana na janga, wewe mtazame Yesu. Wewe mwangalie mtazame Yesu. Yes. Kimtazama Yesu. Yes. Kalvari. Wana wa Israeli wakaambiwa, wakamsa akawaambia, mkiumwa na nyoka, tazameni nyoka wa shaba na mtaweza kupona. Na sisi leo hatuna hiyo nyoka ya shaba. Nyoka ya shaba ni Yesu Kristo. Yes. Kwa hivyo tunapokutana na dhiki zote, tukiachwa na ulimwengu, tukitengwa, tusimame imara na tumte Mungu. Na tuangalie Bwana Yesu Kalvari, na tutapata ushindi kutoka kwake. Amen. Amen. Unajua mimi nafurahi sana nikisikia hivyo. Amen. Kwa sababu ninajua rafiki wa kweli ni Yesu tu. Amen. Najua hata yule mtu wa karibu ni Yesu tu. Amen. Na ukiwa na Yesu hata hugojei mtu. Amen. Haugojei mwanadamu ati aje akusaidie. Wewe huyo rafiki ni Yesu na hakuachi. Amen. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu sometimes unakuta ya kwamba hatujajua ati rafiki moja, una rafiki moja tu naye ni Yesu. Hata si watoto wako ama mumeo ama mkeo au nani au marafiki au jamaa jamii, Yesu peke yake. Amen. I'm telling you. Amen. And ni yeye tu peke yake hawezi acha mtu. Yeye peke yake. Na hiyo ndio unataka kutuambia. Na mimi nikiangalia Dada Masi, naona hii safari yako ilikuwa ufundishike pia vile vile. Kwa sababu gani? Ndio ujue watu si wa kutegemea. Kweli. Kama vile Mungu anatufundisha, tukingangania sana kushika wanadamu, atakuja waodoe kwa njia yake. Kweli. Na sasa akiwaodoa wewe unamuona Yesu sasa. Amen. Na sasa wewe ulifikia mahali ya kukaa na Yesu peke yake? Peke yake. Peke yake. Peke yake. Wanadamu waliutolewa, nisiyo ni Mungu. Ni yeye mwenyewe. Aliwagonga akawafukuza mbali ili nisimamie imani yangu. Ili wewe usimamie imani yako na ujue hakuna mpenzi mwingine dunia yote na bigu. Amen. Ni huyo moja tu Mungu. Ni ambaye ni Yesu Kristo tunayemwamini na tunayemfuata. Amen. Kwa hiyo mimi ni on behalf ya watu wale watazamaji, on behalf of Rise Again Missions, ninakushukuru sana Dada Masi kwa ushuhuda wako. Nikimalizia kidogo my dear. Yes. Mtumishi wa Mungu. Yes. Ninamalizia kwa kusema hivi. Sote turudi kwa neno la Mungu, tuishi sheria za Mungu, tupate amri za Mungu, tuishi Mungu vile anavyosema, kwa sababu tukisoma Bible
tunasoma wapenzi ambao walishinda walipokuwa na Mungu. Mm. Tunaona kina Shadrach, Meshach na Abednego wakashinda wali katika tanuru ya moto. Tunaona Danieli akashinda kwa tundu la simba. Na sasa na tunaona watumishi wa Mungu tu walishinda tunaposoma neno la Mungu kama watu wa Mungu. Kwa hivyo kitu nilikuwa naomba na mimi unaona nilisimama imara na Mungu tu akanisaidia maana Mungu ni mwaminifu. Yes. Kwa hivyo kwa kila jambo tukipatwa na shida tutazame Bwana Yesu. Amen. Yeye anaweza tumtumainie, yes. Tumtegemee. Amen. Na atatutendea ni mwaminifu. Amen. Yeye hatuleti down. Yes. Yeye tukimtegemea tusimame imara maana anaweza. Amen. Kwa hivyo mtu asitegemee hata dawa azikuniponya. Siwezi sema dawa zimeniponya. Ni Yesu ndio aliyeniponya. Yes. Yesu ndio aliniumia na akaniponya. Kwa hivyo madawa nimesema haya yote nimepita na ilikuwa na wakati mgumu lakini katika madawa Yesu ndio aliniponya. Amen. Yesu wa Nazareti. Kwa hivyo Mungu awabariki. Amina. Na mimi nataka kusema ya kwamba wanasema madaktari wanatibu. Mungu anafanya nini? Anaponya. Yes. Mungu anaponya. Amen. Huyo dada Masi, Mungu akuzidishie nguvu. Amen. Na uendelee kuwa mtumishi wa Mungu. Amen. Ambaye utahimiza wengine wengi. Amen. Ambao wanapitia katika hali kama hizo. Amen. Na katika hali gumu hata za kijamii. Amen. Hata wakati mtu anakutana na haya mambo ya kukutana na jamii ambaye mumeo anafanya mambo, mama uendelee kuwahimiza mtu asimame na akue hodari, akue mwenye nguvu, asiwe anaangalia nini, anategemea nini, mwanadamu, kwa sababu hata mumeo ni mwanadamu, asiwe anategemea mwanadamu. Akikataa kuenda na Mungu hataweza kukutenda mema. Angekuwa anasimama na Mungu angewetenda mema, sababu Mungu angekuwa anamnenea, lakini sasa hajasimama na Mungu, ndio maana akaenda ile njia. Kwa hiyo sasa mimi nasema uendelee kutia wamama nguvu na hata watu wengine, kwa sababu hata kuna wanawake wanafanyia wanaume hivyo. Sasa mwanadamu awe mtu mzuri wa kutegemewa. Nazidi kusema ya kwamba ninashukuru kwa sababu ya ushuhuda huo, utabariki watu wengi na Mungu akuzidishie nguvu, akusimamishe katika mambo yako yote, aendelee kutakaza mwili wako na hata kusiwahi rudi kansa tena katika jina la Yesu. Tunawaachia hapo wapenzi, wapendwa watazamaji. Tukisema hii ni Rise Again Missions CBO ambaye inafikia watu wanyonge ambao watu wamepitia kusema wanyonge ni kumaanisha mtu amepitia mambo magumu, mambo mazito. Na inaangalizia sana kujaribu kuinua watu walio chini, watu wanaopitia katika mambo, katika majanga. Diposa hapa tu dipo, ndio maana tuko hapa siku ya leo tukiwa na dada Masi. Sasa hivi tunataka kuwaaga, mimi ni wenu, naitwa Pastor Anu Wambugu na ninashukuru sana kwa sababu mmetusikiliza na mmesikia ushuhuda wa dada Masi wa nguvu sana. Tunaomba ya kwamba utakusaidia, utakuhimiza wakati unapopita katika majaribu. Kwaherini, hadi tuonane tena. Bye bye. Thank you.